Pole mama. Tusilizungumze kwenye makaratasi. Hali ya mazingira yetu, mabadiliko ya tabia ya nchi inayotokana na tabia zetu wenyewe imebadilika. Leo hii anga zimechafuka. Bahari imechafuka. Samaki hawali vyakula vyao vya asili. Wanakula mifuko ya plastiki leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huyu mtoto amegoma kutoka. Huyu mtoto amegoma kuzaliwa kwa sababu anakwenda kwenye dunia ambayo sio salama. Na hiki ndio kiini cha mkutano wetu wa leo. Wadau wote tuko hapa tujiulize maswali. Tunataka kukata tawi la mti tulilokalia? Tunataka kuvuna tulichokipanda? Ndugu zangu wataalamu na wadau wetu wa mazingira, hivi mpaka leo tunaamini kabisa swala la uhifadhi wa mazingira ni jukumu la serikali peke yake? Sio kweli. Nimtambuka kila mmoja wetu anahusika nalo kwenye uso huu wa dunia. Tutakapoendelea kutumia kuni, tunapoendelea kutumia mkaa na vinyesi vya wanyama vilivyokaushwa, kwanza tunapunguza siku za kuishi. Lakini ile mioshi tunayoiona kule kwenye anga, ndiyo hivyo hivyo inakwenda kwenye mapafu yetu. Na wahanga wakubwa wanaopoteza maisha ni wanawake. Tunaambiwa mioshi ile ina kemikali za sumu zaidi ya 200 zinakwenda kwenye mapafu yetu. Hatuwezi kupona. Kwa namna hiyo mtoto huyu atakubali kuja duniani? Aje kwenye dunia ya namna gani? Tunaambiwa vitanda kule ICU vinagombaniwa na wagonjwa wengi wenye matatizo ya upumuaji, na wengi ni wanawake. Kila mwaka tunapoteza watu 33,000 kwa matatizo ya upumuaji. Huyu mtoto hawezi kuja. Mheshimiwa Waziri, tuwakumbushe. Maji tulikuwa nayo au tunayo mita za ujazo bilioni 126. 105 juu ya ardhi, 21 chini ya ardhi. Lakini wakati tunapata uhuru, wakati wa uhuru, tulikuwa tunaweza kugawana lita 2,600 kila mmoja kwa matumizi yake kwa mwaka. Leo tuko wa Tanzania milioni 61,741,120. Mgawano wa maji ni lita 2,100 kwa mwaka. Bila makusudi ya lazima, bila matokeo chanya ya mkutano huu, tutakuja kugawana maji kwenye kikombe cha kahawa kwa mwaka. Ni hatari, ni vita ya dunia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, unapambana. Vita yako unayopambana ni kubwa na tunaiona. Mimi ni kuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni waombe wadau wa kongamano hili watano, kwa ruksa yako, watoke na huyu mama, waende wakamuombe huyu mama, huyu mtoto aje, kwa sababu Ruemedia umetengeneza pia mazingira mazuri ya kongamano hili. Labda mtamwandalia mazingira mazuri ya mtoto huyu kuja duniani. Aje dunia iko salama. Mwambie aje. Dunia iko salama. Njoo, dunia iko salama. Mwambie aje. Nenda kujifungua mama. Aje. Njoo, dunia iko salama. Mwambie aje. Mwambie aje.